Mimi kwa jina naitwa Hassan Haji. Mimi ndio chairman ya hii kamati ambayo ili organize hii hafla ambayo leo tumeshuhudia. Ambayo ni hafla ambayo watu walikuja kwa wingi, haswa viongozi, wakulima na watu na mama wamekuja wote, nawashukuru. Na madhumuni ya hii mkutano ni kuleta uwiano kati ya watu yetu, sababu tangu wakati hii uchaguzi ilimalizika umetokea mambo ya uhasama kidogo kidogo, watu hawafanyi mambo vile inatakiwa. Sasa tuliona ya kwamba tulete watu yetu pamoja, si kazi yetu kuongojea wakati ya siasa ndio tulete watu pamoja. Wakati wote watu wanahitaji kuletwa pamoja, na nashukuru Mungu wengi wamekuja na wameitikia ile mtini, yani ile maombi yetu. Na nafikiria baada ya Ramadhan tumesema tutaenda kufanya moja kubwa zaidi hapo Garissa, na tuleta watu yote pamoja, sababu leo ilikuwa ni ile watu wale ambaye tuliona ya kwamba they matter katika society. Na kwa uwezo wa Mungu leo nafikiri watu tumejadiliana na kila mtu alionyesha ya kwamba dhamira ya kwamba tunahitaji uyano na kuridhiana katika familia yetu, sababu bila kuridhiana hakuna maendeleo yote naweza kufanyika. Dhamira yetu sio kupinga mtu, sio siasa, sio kuzungumza kutusi mtu. Sisi hatuna hiyo dhamira. Yoyote ambaye anafikiria tuna hiyo dhamira atoe katika fikra yake, sababu hatuna hiyo. Watu hawa ni watu ambaye wamekuja pamoja, na tumesema ya kwamba never again tutarudi ile mambo ya watu kugawanyika. Baada ya Ramadhan tuanze tena mkutano kubwa katika Garissa na katika kila wilaya ya Garissa, tutaendelea ili tueneza hiyo uzuri ambayo tumekubaliana. Na haya, asante sana. And as you can see, we have the entire Garissa constituency representative from Garissa County, the six constituencies, that's Lagdera, Dadaab, Balambala, Garissa Town, Fafi, and Ijara. In the last general elections, we were deeply divided, as usual, just like the way, you know, the whole republic went. And like-mindeds have come together.